Hapa ni Amerika Kusini, hapa ni Argentina. Usiku mmoja katika kitongoji kiitwacho Rosario, mama mmoja anajifungua mtoto. Ilikuwa ni mwaka 1987. Uzao ule ulibarikiwa sana. Mtoto yule alifahamika kwa jina la Lionel Messi, akaitwa na majina mengine mengi, likiwamo lile la Pulga. Binafsi sikuwahi kuwa na kalamu ambayo ningeweza kuitumia nikamuelezea Lionel Messi nikamaliza. Ukilifungua faili la Lionel Messi lina mengi ya kusomwa. Dunia imeshuhudia mwanasoka tofauti kabisa. Katika makuzi yake alikuwa na matatizo ya upungufu wa homoni ya ukuaji. Familia haikuwa na uwezo wa kugaramia pesa za matibabu, lakini Barcelona walimchukua akiwa na umri mdogo tu. Lionel Messi tangia akiwa mtoto, mguu wake wa kushoto ulikuwa na maajabu makubwa. Akaanza kufananishwa mapema na Diego Maradona. Mtangazaji mmoja anatangaza bao la Lionel Messi, baadaye anasema, "Kumbuka jina lake ni Lionel Messi. Nimemuona Maradona, nikawaona kina Luis Figo, Johan Cruyff, Zinedine Zidane, Romario na wengine wengi, lakini Messi ni miujiza mitupu." Messi kwa mguu wake wa kushoto aliipatia thamani kubwa sana Barcelona. Ni mwanadamu ambaye alifanya timu zifikapo Camp Nou dakika 90 zione kama ni siku tatu hivi. Ni Messi na miujiza yake. Hatuwezi kumuelezea tukamaliza kirahisi. Rekodi za Lionel Messi hatuwezi kuzimaliza. Unataka ipi wewe? Hii ya kuwa mwanasoka bora wa dunia mara saba, au ile 2012 anavunja rekodi ya Jad Mula iliyodumu miaka 40 ya kufunga mabao 91 ndani ya mwaka mmoja? Walinzi hawakupata dawa ya kudumu kumzuia Lionel Messi. Sergio Ramos anaweza kuwa shahidi wa hilo. Makocha wangapi walikosa usingizi kwa ajili ya Messi? Kwenye umri wa kwenda China au Marekani, Lionel Messi anafikisha mechi 1000 akifunga mabao 789 na asisti 338. Hakuna kalamu ya kumwelezea mchawi huyu wa soka. Kuna Marekani Chad Hurley, kuna mchina Steven Chen na mjerumani Jawed Karim. Hawa ni waanzilishi wa website ya YouTube. Tunawashukuru kwani vizazi vijavyo vitaona miujiza ya Messi kupitia YouTube. Na kama kuna maisha baada ya haya, basi tutaenda kumtazama tena Lionel Messi, moja kati ya zawadi bora ambayo tulipewa na muumba wetu. Je, ulimwengu mwingine atakuwa Lionel Messi wa namna gani? Huyu huyu mcheza football, mcheza soka, mcheza mpira, au atakuwa Lionel Messi mwimbaji, awe fundi vile vile, au mwigizaji? Mimi na wewe hatujui hilo.